Rais Joe Biden amepatikana na virusi vya COVID-19 siku ya Jumatano, jambo ambalo limesababisha kufutwa kwa tukio muhimu la kampeni lililolenga kuimarisha uungwaji mkono kati ya wapiga kura wa Latino. Hatua hii inajiri muda mfupi baada ya Biden kusema angejitoa kwenye kinyang'anyiro cha kuwania muhula wa pili ikiwa kutatokea tatizo lolote la kiafya, na tetesi zinasema kuna uwezekano wa mke wa rais wa zamani wa Marekani Barack Obama, ambaye ni Michelle Obama, kuwania kinyang'anyiro hicho cha uraisi. Biden mwenye umri wa miaka 81 amepata dalili za kawaida na ameanza matibabu na dawa ya kuzuia virusi vya Paxlovid kulingana na daktari wake. Biden aliwaambia waandishi wa habari huko Las Vegas kuwa yupo sawa, akionyesha ishara ya kidole gumba kabla ya kupanda ndege ya Air Force One kurudi katika makazi yake ya Delaware. Rais na mkurugenzi mtendaji wa UNIDOS US Janet Magua aliwajulisha waliohudhuria kuhusu uchunguzi wa Biden, ambapo ulisababisha mshangao wa wazi, akibainisha kwamba Biden alikuwa ameonyesha masikitiko makubwa kwa kutohudhuria. Thank you all so much for your patience and understanding. Regrettably, I was just on the phone with President Biden. And he shared his deep disappointment at not being able to join us this afternoon. The president has been at many events, as we all know, and he just tested positive for COVID. So, of course, we understand that he needs to take the precautions that have been recommended. And hii ni media wa Express, mimi ni Hassan Magulumali.